Raila alijikuta kiimba wimbo wa tuko pamoja badala ya nasao. Pengine kwa ridhaa yake au kuridhia waliokuwa wameshika mpini wakati yeye akiwa ameshikilia sehemu ya makali. Hakika tunaenda Canaan. Ziara ya Canaan iko. Tunasimama genge ya mto Jordan. Na parapanda italia. Tutavuka. Tutapita Jericho. Mpaka Jerusalem. Safari ya NASA ya Canaan ikaishia katika jumba la Harambee. Canaan mpya, tofauti na ile ya kuelekea Misri. Upinzani ukamezwa kama chatu wanavyomeza mbuzi mzima, huku hatima ya Wakenya ikisalia kuwa mikononi mwa vijana chipukizi waliotegemewa pakubwa. Waheshimiwa wachanga, maskini, wageni katika bunge, walijipata kuchezewa ngware, wa upinzani kubanwa na serikali, pamoja na baadhi ya wabakaji wa demokrasia ndani ya chama cha ODM. I, Babu Owino, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya. Je, ni yapi yaliokuwa yakijiri ndani ya bunge la vijana chipukizi? Mheshimiwa Speaker, haikubaliwi. Inasemekana ya kwamba kila nafsi itaonja mauti, lakini hii ya kuonja mauti kwa sababu ya udhalimu, uzembe wetu sisi wabunge, wasomi, watu ambao wana madigrii hapa, watu ambao wana master, lakini tumeamua kuweka makaratasi yetu kwenye mifuko na kushabikia ukiritimba. Mheshimiwa Speaker, hili leo nalipite ili tuweze kupata hospitali katika kila county Kenya nzima. Mheshimiwa Speaker, watu wanaumia. Mheshimiwa Speaker, watu wanakufa. Mheshimiwa Speaker, sisi tuna uwezo. Na Mungu hatusamei sisi wabunge kwa sababu tukiwa wagonjwa sisi tuna suluhu. Sisi tunaenda katika mahospitali ya kifahari. Tunapanda ndege na kwenda Ulaya kutafuta matibabu, lakini Mungu anaturegesha katika majeneza na masanduku hadi nchini Kenya. Kisha tunaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba vipi mbunge fulani aliweza kupelekwa nje aende apate matibabu, amerudi akiwa maiti. Ni aibu. Hatuwezi kutunga sheria, sheria za kuleta hospitali, sheria za kuleta usawa, sheria za kuleta haki. Leo sisi tunasikia uchungu mmoja wetu akituondokea kwa sababu ametuondokea. Tumejaribu kila tuwelazo, tumetumia pesa, tumemwanza na Nairobi Hospital, tumemwanza na Aga Khan, tumempandisha ndege, ameenda Uingereza, ameenda Marekani, lakini hivyo hivyo amerudi akiwa maiti ndani ya sanduku. Mheshimiwa Speaker, yule mama anayeuza mboga kule Kaloleni Giriama, yule mama ambaye anauza viazi kule Nyeri, yule mzee ambaye anakaa kule mashinani Turkana Pokot, Mheshimiwa Speaker, nani anampeleka katika hizi hospitali? Nani anamkatia nauli ya kupanda ndege na kwenda Ulaya? Mheshimiwa Speaker, hakuna atakayefanya hiyo. Mheshimiwa Speaker, kuhakikisha kwamba watu hawa hawatapata haya matatizo, Mheshimiwa Speaker, ni sisi wabunge wote kwa kauli moja tukubaliane ya kwamba hii ina umuhimu zaidi. Hii ni ya Wakenya 80% ambao hawana huduma za afya. Leo Kenya miaka 55 mama anajifungua ndani ya nyumba. Jamani, hatuoni haya? Jamani, hatuogopi Mungu? Mama anakufa akijifungua mimba kwa sababu hawezi fikia hospitali. Mfano katika eneo bunge ninalotoka, eneo bunge la Nyali, linaonekana kama eneo bunge tajiri kwa sababu ukisema unaenda Nyali watu wanajua ni eneo bunge tajiri. Lakini Mheshimiwa Speaker, utashangaa nikikwambia kwamba Mungu anajalia kina mama zetu kupata mimba ndani ya Nyali, lakini wakijifungua wanajifungua katika eneo bunge la Mvita. Halikubaliki Mheshimiwa Speaker. Halikubaliki. Jameni, hili si jambo la kuchekea. Hili si jambo la kushabikia. Watu wanakufa.